Dixon. Ouais, c'est bon. Salam alaikum wa rahmatullah wa barakat wa tukufu wa masi wa zalindo wa komor wa nanyasi matangazo wa magazeti wa komor info la RTM XC ya mbeni zahalani ndohum shukuriani o juseni ndohum tukufu ya hanyo mwasibi hoda honi honu jeli tanga nye vazima ribwe mahadisiani gamjua uka ya ehawai diyo harmaiti zenti huzinu ishingi ya haruma mdafana ikawo azali hautia mdafana wakisiasa azali hautia Armointi wafungata neze makri zahe mwana damu kao leo kabati mdu wekezi wae wakangari mramu wao garjohe sherezi zaka inu mahakume na mili randeba na woi ya njia haruma libangwe la siasa la henti ya hatu inu kabe wa vile wa nusu na haini wakati ya henda ya rejei kafabu liwani leo haja hamba hali wanjwa buwe mahadisi baina ya huo wana wahi komori na ngamwishiri ya uka ya kazatimi zi mahabira rubano wakaba fanyu wa hindo rombo asizi ilu baraza na mahadisi ya kauladhi mulitanganyo wanawahi masiwa wakenti wafikirie eleo ni maudu ya henti ya hao hususan emaharubai ni nanidi ya histiklali ya komori hajaha ringe ha kausa umnofu wahi mahadisi ha faida nafsia ha hanza keyeye ndo uhorane le mavuna ya hemalisi yao nizo yafanya hajari badidi ya isharia shaka urendesa ranzi mwahazihu zili na mweja sharia ikawo wakomoro ntipia washikubali washivoti shika uwafai shiriruhusu armamaha kumena mitanu hawa ya siasa ya kauvumbarmenti ya hatu ika hawa ya siasa ya amani ya usalama ya masula ya kauzalisa tatibu njema za uruhusu mkonti na mroho sirkali batina midafana yongwa hile za hawa hamani yoke jajo fayazali haka azali wa imru wa shani azali wa imru wa mkodo haja hafanya ze makri zaahe hata habadili sharia isho ili umuhimu waahe na ushinda ya baki armeyezi maha ikaonde ono masula ikanguroho ya nike imana au imana mwana mshe iso zijauka ya razi mahaziwi zibi na kume na shenda haja hajifanyisa voti akaka hajifanyisa voti sha hajifanyisa voti hajihansi raisi hata mahaziwi zidi na 24 ulawalana yabo wawika waka wakusudia hajarumaze voti hizo wakafikiri kazila voti hizo kufanyishia wajawa baada wazenda wazinisiwa ni azali wanduwaja wajunjilia haruma kugumanyo la mbao Conseil National de Transition hilo lima kandida kume na waili wakawanza washindane na wana azali
ripoti za tufanyishia shaya zizia nziani hadi na hari ya mbauka ya mbabi ya fanyishia ifanyishia sanga mi president jihamsi wandu wawo fanya madai ya mahami raru ya huenda mbio arme madara za pia ya hule mengu haubali ya mashtaka na honesa uwizi zemakri no bahili wahe ebwana woi izo kabati mahalaika o kazijawasui reka darmo inyo afrikan reka darmo inyo europeen reka darmo sadek reka do nations uni reka geneve kabati mahala kabati mwangu wachuremwa haubalie mashtaka yao haubalie madai yao wanonde waoneso oulemengu izo ndezachongeza ukaya lazim mahamira enti itimbizwa mdufar gendo itwambwani ubinadamu uralo hichwa ontipia wasaya watu wa shivani ema presida wafungwa ema vice presida lomwana kamwa ema guverner haya haini raia lobwa ehanyo ya mekati jau lotsorengwa ende ya mkulwa ata eavuka ne ala wana jaraha chowonji wafiao hopirizo sisi madeya hatu yo ngayo mengufu ngaranzao isharia shamahazi huzidi na moja shafanyi wa mwali sharifai sharibadia hanzia za tatibu la wasuli mahazi huzidi na kume na sita shireje emishinjia hedaula ireje e tartibu ya ukaya hainisiwa shuhondane na mahamitsaru shiendese ntia hayo zireje karja badili fikira wala karna ubadili fikira embwana hatu ndiyo ngaranzao daula ya uhaki ngaranzao emishinji ya demokrasi ngaranzao unafasia harumenti ya hatu urejei. Inde mana ikao, azali emandaya hahe ya uhaki, itimu ntu 26 ya me, mahazuhi zili wa 21. Yavo, ngaramba wazali, ujivuro, hamasulaha, yenzahe, na razi de tahririyo, katina, fursa ya kiraisi haukaya hajitoa harma emipaka ya lavini. Hasibabu ya iso. E mparo wa Komori harma meza ya iboho. E fursa hiyo azali katiniyo. Ranzi emanda ya hahe itimu tarehe 26 ya me. Yabo katina legitimite. Katina legalite, kati rehabilite ya ujua ya pare mkuonzi waho wakomori. Tiba, ulawana nezitendwa za peu. Ebwana woi ya zivita harmenti ya hatu. Wana waralo hitwa. Wababa waralo hitwa. Ema dhwamana ya siasa yaralo hitwa. Ema jeshi yaralo hitwa. Na mweshele Kanani, na mweshele Ezavira Nzwani, na Medina, za mweshele Ezamwali, za mweshele Ukaya Enti, irende ha teatre ya mrola hichwa, ya uka haini usiku, haini mfumo, haini mwezi, na matungo utungo wa itemwa shapeu, shautia wana wa masiwa shivani. Baisha mwiso, doana wana wa Faransa, wakahuja wajua wa daidie wazaza hao na wababa hao maisha ya bora waja warengwa wamba wanuma terrorist vaniliza mbao watu wa shivani na haini mahala wadovira watingo upapaziwa inde maana ikao rikauja rizame vanu hauvenu esente
ne gouvernement ya Mustapha Sétché chat yamivan hususan hazina la sente kala ujibu malaliko ya azali ya husu dialogue ka ngukano dialogue na ina fahavali kana ujua rikenser ma meza nzima da sine mruoi wakati kao imanda ya kanio isai kaza kifu imahadisi ngayo muhimu ya fanyishie baino wana wahemasiwa wahodane harumameza iboho wahadisi leo ni maudi ya hao shema hadisi yao kana ujua kufanyishia sinyuma ze amri za hemruoi akakatina tena efurswa ya ufanya ya upana mahadisi ya hunjirio wa Komori iza kauladhimu wa basaimu loka ya sunzuhe ikanga kwa mahadisi ya je onduwa fikiane umlao hae alumaze domana numruho hae beti salama ili abulie enti injie harma nzia na hawa ya amane katabala mahadisi ya faishia almahawa ya mkodo, almahawa ya mvurano, almahawa ya konfli, yao kajapa roshido faishia, wanuku walo unda, almuwa ruin. Nde mana ikawa, exigence ya hanani, yao ke mahalisi ya najo ya faishia, nuka ya sunzuhe, ili wakomori, wakondane ne hawa ya amani, ya waruhusu, wanjarma meza iboho, wahadisi eleo ne maulu ya hawa. Haizo, haini mru, ujojibu, mahadisi ya azali ya unafikiano, mahadisi ya ukatamu, mahadisi ya uhadazi, uo, ngungu mhono, na unganyazi nga uzahe, laina azali, haudhulu mwekomori, hauhanse komori, harumahawa ya ajali, ya mvurano, ya mkodo, ya ikao, ihanti enti leo harumanzaya na mbwade na tabu za msomo na tabu za maisha kadha wa kadha kao leo mkomori kati na maisha harumwe enti ya indi mana ikao haili mdu ujo subuti hende hakanti harumameza ibo hondaina azali yabo hamreabilite yabo hamnika alibi ya humruhusu ya waswili alma izo ya zao na lukaya baki ya watamaha zui zili na 24 ya huo woti mbika ukozizo wakomori woti mbika uwazo jauna ya haki woti mbika ungena hamu ya hee enti ya hatu na hilo dhami panwa mwana dhami kao ikati nolifanisa nilo saa wale mwana enda hunza mzazahe nguo haini mdujo kansa alma meza nzima na ina azali ya mwa mahadisi nge sawa na mru ya subuti enda tengweni enda hunza mdaza henguo yonde namna ronao ujiro wa hele dhambi yudwe kalifanyishia upano wa hatu sisi sente karna uparo jibu habari hamaniyo kathalika esirkali ya Mustapha Sétché kayesha jitekeleza kauvenufu kadozinji yoni sakakabati mahadisi baina ya hatu na ebwana woi enrongongi onzima do umlao hahe harmwe yezi ili ya ruhusu wa Komori wajua wa kenti wa hadisi ekaleo ngabo suraya zahe sente zoka wenda zaonane ne dhomana wahe inyo Afrika. Iyo gyo muhimu lifanyishihe. Ako waluanu wahadano wa niazali nilathimuo. E inyo dholopozisyo jimla. Ilungani hangao nzima. Hajizima. Wale waonane nebwana woi. Wale wa mwambie ze kweli zilio harumai nzi. Wa mwambie ukaya insile dialogo. Reitza hao. Waitile mru, wahu ipara, se ujo ipara ne community international, ne kange fanyishia, ukeno fanyishia Komori, chage jo fanyishia, hobonze.
Walakaba na utofanishia dialogu ya usala na mahrumai nti. Eke maprizo niyo politiki kwa jatolo. Eka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Kati olenga fuvu arme dialogu hiyo. Eka Dr. Salami. Kati armemeza iboho. Eka Mohamed Ali Swali. Kati na unafasia wa ujitekeleza. Hata wakada wakada. Eka Abdallah Abdu Hassani. Kati armemeza iboho hiyo. Kena omkinisha. Kadhalika, wananyasi wa head diaspora. Ikawa denusu ya head nti, ya kangamishi yao ka armen nti, gamo 800,000 person, ya wei 400,000 ndiyo wonze, ikawa 400,000 hiyo, kena ujua ike kaika armen meza iboho, ya tekeleza emaoni ya hayo, ya tekeleza emahutajio ya hao, ya kamengoni mo wangu, wajoka ufikiria, ekomori, ya leo, na maungu. Bon, je vous dis que vous avez un dialogue, vous avez un dialogue, vous avez un dialogue, wakati wajua oka ze famiza hao, yensia hao, owana wajuhu, noona ano ashe, watimizo itwambwani, waendesua mdifari, na yezi ya kikatili ya mawajara. Tawo wabili wajaiho, walibi bie, warati ze wajibuza hao, waje wa mwaneseni, wa witifaki wa hao, na wanani. Amunye wansi wano wajujwa utolwa, haruma, meza ya iboho ifikirie leo ni maudu ya hekomoro. Gamjeshe neziza kwa wanduwayo. Haruma mwaha wa kamili. Mwame hawa rumenti ya hatu. Miliari jana wa 30 za mapesa. Iyo, 130 miliari. Yone contribution ya hii diaspora. Haruma e development ya hekomoro. Haruma e economy ya hekomoro. Yani ya mwagwa tekelezao. Mafuvu mane. Harma e mafungu ikao e aid publiki lao bonze jao harma inti. Uyabo e diaspora de premier buyer de fond wa hekomoro. Amunge wati mwa ukaya balo hanyo ya keka jujitekeleza ya keka ene hemaoni ya. Mtuvubwa za investisma za ankili ya kwa wana hao nwasumao harma liko lizako eli. Mtuvubwa wajau zi apor harumai miji ya hatu, ka waundwa fanya uze pare, waundwa fanya uze dispenser, waundwa tia wa ikome haruma zendia, waundwa fanya uze sima chonga ureno wa maji, ya waundwa tonyeze ya uleo, kamri hende mjini, rujua ureme zitorabu, ureme majilise, kwa waundwa tia wa mwende. Chati sirkali, ikawa ikansi yago haunyonya, mwondoza kwa fanyishiha harume COVID, enamna ikawo wakauja wa mrani ni hono maboshoni na wani kwa misaya shuhi na majana matano wa mwereeni wajua mchungeze mazetabu za wade mjue mwaeshi wa renge mali hiyo wa ihibi kwa jaona haya wa mdhulumu ni ranyi wa bazazi mkamu mikuwa fumfu mchoka latuka chashi na humsaidiani harume maesha sirkali za hule mengu pia wakati waho wade unu, zijitia rahani, zijitia mamalene, no zisaidie maraia, ini eraia, ati wanena wade, hawana na nzaya, hawana na tabu za maesha. Wahatu, no solma, kwa jazifanya zemongo hizo, shawarudi ila misade ya kahuja, waja waka huidunga, wairaba, haka wanu mabundu kuju, wanu wagangi, wanu wezi, wanu mafahavali msiru, wanu wanukao, walona uaminifu na uadilifu. Amonge hainimu, ujuanza saidiye dialogue ya azali. Ikawa objektifu ya hayo, nukaya baki yaba ta 2024, uadui tena adui ya tumbampaka wa hele twaifa la Komoro. Wanati wa Komoro, wanama madhamana wa siyasa, na mwede maonane ne dhamana wa hainu afrikeni, chana mwede mamambieze kweli, msime hatu zendabo za azali. Na mwami yo kakaini Afrikeni kwanza wadisaidie.
Genawarejei, Chanawajei, Hagma, et dialogue sisi, le jour il préconise, mais mot d'ordre sisi, le jour il soumette. Chatine dialogue et azali, ou anatine les objectifs azali, ça ou kakademise et zeta 2024. Car si nous katame de sina azali, ils ont la karafouma la sina et moi, Jésus, il n'a pas de dame, si ça dit kazakif, mahishirina sita yame, rilahana wazali, ou yabo akati ou kati havu, na wanzo ujue ukaya. Hai ni mkataba wafanyisiha. Anza mwezi shiri na mfukali. Yame wasili leo. Ngarjo hui mfungua. Akaye mkataba ya haramu. Kena ujwa uye shiharma inti. Na ikawu zingaragiri. Risarifanya mjarada wa mashtaka. Ikawe mashtaka yao. Ngarjo hui wasilisha. TPI. Arme Tribunal Penal Internasional. Uone za hundwa lora mbagbo, haka uroha iho, haka uzingwa rano nwara, rani mruwa mcheba garoni, nia juu ya puengao. Wewe kari uweha, basinga muhambiyo, gojo mahizu wa rumahiri, isha maliwara, isha kuna ujo uzima, nge uje ufanyi ngao ya wadani. Amoke, ngani mpambi yao, masulaha wa izaho wa rasaimu. Si masulaha nga ujo hutoa havu, nenzia ujo urenga timtuje, chaque jour, il y a des Pays-Bas, il y a la haie, au cours pénal international, dans mon avis, au voisin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين وأما بعد وتكوف وكمور ملوه مشرك نايني ملوه مغرب ملوه داني موي كمور نايني ملوه جمع كمور Garimbushiri yao ni unono, amani, salama, zimandeleni. Tosikuwa leo unu. Ani haba ya huwana mawasia sekao mazifanyu haziva zima ya mbao desente. Mana siwanduika unga rishangiri yao esirikali ya الرئيس مصطفى سيد الشيخ العدلوس يوفق وتكلي زي ما ونيات ولو انا نسالك اون دي فمياو يتسيهات يخصيو المحدث يا امبان انجو يفانيوا ني واندوارن غاي انتي غوزي شامبو Isia kaya jali asumani nuwananya ni bambu ya hova kumori kwa hundu watambi hawa. Awangeli kusudia usikuwa leo unu. Realize ukaya li toifala kumori li ungu haa mafungu maili. Gawunduwa vwali manu wa madhulumu. Gawunduwa wadhulu mioye nti gawu wadhulu miwao. Yawe ndi mahadisi jula adimia fanyishihe. Aranjo uwandu wadhulumuwe nsi wake upande, wadhulumi wawo wake upande. Kabati mzima harumasi, ujojo utataya, yende upande wahi mdwajina. Yudhulumu na kefahari, nedhuluma ya fanyawa. Yudhulumiwa na kefahari, nedhuluma ya fanyawa. Yonye manye kao, heswa bahasa dhahabu siri. Arimumbao, wanangasi hamandasi. Rafanya siasa, ikawo irijuruhi. Rasire ze ahali za hatu. Ijuruhi, umdunga anuwahima siwa ya hatu. Itia wasi wasi natuma. Ibaina ya ho, uudzima wa hili taifala hatu. Ijo waomba kaya
nawazidi ya imani yao. Na rejei jahili mtume Muhammadi ya Arambia, jadidu imanakum, wandubana lazimuri jadidi ya imani haku. Wanama madhu wa mana wa siyasa, mlio huma siwani hususa, riju mumbani, umdunga nuhanyu, umisiliano wahanyu, umhadisi bajima wahanyu, umditekelezo wahanyu, uzidishe uwakomori tuama, wananyasi madhuwa mana wa siyasa mlio harumainzi, madhuwa mana wa sosiete sivili, ngeladimuo, hei hali mjoka ujusaze ngayo, hei hali mjoka ujitekeleza, uwanansi wakomori, wazidi ukaya, na toma ya mwani juu. Yode mani kao, zirenge soba hasilu, rimtsahe ni madhuwa mana, watukufu wa siyasa, watukufu wa sosiete sivili, ukaya, msidunge, msishie, ili ugai tambali wao, itambazi wao, ni wadaha wa wahanyu, wajuliza ukaya, ikawa ndi hula kwa siku tuhumu wamba ukaa, aa, balari sari hadisile si, ni wanduwa fulani wale katoka kabadzina wanda sinao, balari sari hadisile si, ni wanduwa hile juwa, balari, hei kwa toka wanda sinao, wala wa hula, balari sari hadisile si, ni wanduwa, Muhammad aliswali ingaduka wa jino ndesinao. Ani, mwari hadisi ndesini wanduwa basibahala ndesuka ndesinao. Risari hadisi ndesini mdiseti wa udakoro wa johuta. Risari hadisi ndesini ni, ay, yevano, mshari sinagino wandupia. Na wandupia wani mdua jitikili za waka chukumu ishamba ukazani kuzungi kinyuma ya hazu. E kanga za doye cho bahasinu. Amungabo doyo hambo alifitina, nishondu shapewu, alifitina. Isiondo sapeu, alifitina asadu mina likatili, umu yatende ya urahiso fitina. Abange, mtisele fitine kawundo di tiluawo, ililiriti ya wasi wasi, baina ya hasi wasi hawasi, baina ya hatu sisi wanduwa wasiasa, ni baina ya hatu sisi wanduwa hesu tete sivili, sambukali taifangilo hajani bumili, gamruwa madhwali mau wa madhulumu. Luwandu wadhulumwa, wadhulumu yoye nti, na wadhulumi wao. Wala wadhulumu kwa na ujuo fanya fethi, wajua ngane wanu wadhulumiwa, warali wa wananitwa, wafungwa, wahama, wadumbiziwa, waimidiewa, wapulasheo, wabuhemi haruma ya hao, wabuha wafundiwa hao, wabuha za nukozo ntipia. Kwa na ujua ni wa kensenda wuna wala wa hizo. Kwezi watu kufu. Na vijili wawo ni ujumbe muhimu. Wahe libara la Afrika huru. Wili waji wajuwezi hali zilo harumai masiwa ya hako. Tika handa kwezi watu kufu. Rirengeswa bahashiru. Msani madhamana watu wa siyasa wajulize wananyase kawundu wajuko ukaya waharuma letengu hili ukaya wanikiwa pija, wanikiwa hadisi, wanikiwa nungu buku kazi janyongo wa. Haukaya, randugu wakati wamba ukaya komoro, yensingi waharuma amani, yuharuma utulivu, yuharuma masulaha, izo nungu buku kazi janyongo nzia. Shinde sabaha, ijula adhimu. Haina mkomori ya tekeleze, ya wajibu yae, usalimu ujumbe wa Afrika, ujo komori, muharibani, wajoo zangundo sikuwa leunu, wajoo wensi komori, haujijua habari na haangalia zijirio, hata info mtano. Na mjibu wananyasi waki Afrika hamandasi, waja komori, muambi ukaze na wambiwa zila nrabo, insi hatu vyo na maitizi nji, zaidi ya mengomiraru na haa, wangu hafaha buluki. Nziya hati ngeo nazirewe za dahari, walo harumada pita roma siwani ra walo sundi ya arabia na ntizasa. Nziya hati ngeo na wanwenji watolo nzi walo wahajiri, walo ronze. Nziya hati ngeo na maprizonyewa kukwa japaro kaidadi harumu nziya hati. Undo wakati, prisike zame, wajuliza, wajumbe wa Afrika, wahaja komoro, zenogo hizo. Hasibabu ya hizo, ngarungu mhono. Uwandu kawo
wanzauri honranenda sino wandu wa Afrika liwajulize ezajiri liwajulize zidirio shawa jauri waishelezize ukaya ngarombo mnyezi Mungu ikera kwa hiyo fanywa leo kina ukaya mandi raporo ya fanyiwa wakati wa eze vote ya 2019 ikawande za misao zembana zili yu hata usiku wa leo unu raporo ya fanyiwa 2019 baadi ya zivoti za rewa za haki kisi wanewe jumu ya Afrika ya uwa nguwa rewa wajua tunde zivoti ya raporo ya mbuka ya zivoti zika na matata zika na mdanganyifu kazi jami za zanzia zichonge za kwatu ujitekeleza si uncha shibadia ya avo riwono iwe azali harikuwa hani sotelezi wa hata hani kiwa uvisi presida wa hei Union Afrika na wawechelezize ukaya sisi mwingoli mwa na washama wa hei lebara la Afrika uhuru garadu ujibiwe kani lebara la Afrika nga livumbulua onro kinyume yao garadu tabiha ikawa jisijini waweni ikawa jitowe kile debilite waweni wasitowe kana tasi watasi itusuamili watowe kinyume ya hayo baka nasikila kifari hosani mwe inyo European hosani mwe ze organizasyon mabani hatu rilio harumwe Afrika ndasinao rilio harumwe Nations Unies ndasinao rilio harumwe Ligi Arabu ndasinao huwonesa ukayari kifahari likaze nguwa mbao gazilunga unzia shakaze sumba mbandani wanama madhuamana wa siyasa o wakatinda unu plus kezane risani changanye mkono kwa mkono elu haya hatu ikenzima ifani hanao ike mkono kwa mkono mananyasi yodo anzarewe litimusumie litimrekio litimrogozenai chana rimweselezize na reselezane imani o wakatinda unu ukaya bora subiria muda wa maha mitano rarumanai rarumajampunra radharaulwa rapura shewo sike wakati unu undu wakati kawo bora shinda rafanya maha mitano ya wana na yezi risani zinzi umbili ndaru zinu ehali ya zali ya tore amba kangu juwa funza funza wano wapie na mtisi haji sinde minae izonga mziju wawu kangu wadifari ukati haji sinde mina fulani haji sinde sonti pena mbratu amba haji sinde ina mu amonge wakati weze samuzi ukurubia wakati wa mabakweli ukurubia gandaru tishie fitina amtafadwani sumanga mtafadwani wakati wotuwa fitina daunu hamu insutika handa na meuka. Wakati mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ali. Wa anda wa wanambana hata demi makafiri. Bayi wakati wakufanya mkataba. Gawo mru ya hamba. Gawo wanru wa hamba. Kungu manyo la makafiri la mbuka. Kwa tuwanza mtume Muhammad. Ye marke ya ukaya. Yanzi wa rasulallahu ikaya haruma. Ye konkulizyon. Ya hee. Yo mkataba wape wakafanywe baina ya hema kufari ni maislamu. Wanu wadanganyiha. Wada masahaba. Wakarimu na mtume wa bagajoka nziro. Karimu mtu wahanza mkataba. Wako mtume wa madika na mtu wazoka. Muhammadu Rasulullah. Wende wa mwambile mtume. Wadangu wa maekziza. Wadangu wa mkataba unu. Kwa suwa wanzoka. Wende rume ya rewani mnezi Mungu. Mtume hawambile ukaya. Hauzaha ya amani ni salama ya hatu sonzi na wajoka huda na umma onzi gamiradi na mwende manzihe ukaya mimi Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hizo na nzuna behidhe ni lukaya kura Mungu da wefuba atakuwa hauna, atakuwa hauna, atakuwa hauna jahali Imamu Ali ya zamba kadonraru za luga. Ikaya ugabo wanu wanzo wa unese ukaya ikawafanya namna fulani iyo ndio destabilize karna marshal me destabilisation abange azalingwa ndio fanya hena no wanzo wafanya wambe hena namna wanzo wambe chasi singari amini ukaya uwanduradunga na rahima ndambio baba hato mijini hatu ndambio wazaza hatu mabavu ya hatu rambio watu wanduzatu haruma leto ifala kwa morukaya azali yeti mwema azali wapewu rawa unyesa uka azali nguro hitwa azali ngufungo
azali kuponi sewo azali kudara wami la yahani kana mjwari rindele wami rahime wami kaya azali wala mrumema azali wala nabii walangesa wana sayidi na jibrilu wala daika kana mjwari rindele wami rahime haizo watukufu galdo sana haudzima wahani ni imani yahani ureke wandu wadzima yon yuraka utatekeza leo kaya dialogue ivumulwao ya azali ya ukaye henzi Ahmed Abdallah Muhammad Sambi pirizo ya mahamine da ino wananya dukayali alisekwa alidumize uharmenzi da mino wanama ya ukaya funge zaidi ya mapulizonie majana harumwa mna sila tukinezi milioni ya ukaya ya fangezi ya fanyi harumenzi ya nisipia watulini ramnike gado jimkaze gado rimnese na mataza, rimvumize, rimnike na sewo, o wandutilazi, na zani keye sisi leduka ukaya. Mwingoni, mu wandu wajuhanze tarehe ya hatu, hawi numrahafu, o wanahatu nwana nawase, o wajuhu watu leto ifanjurunga, wajuhoni ukaya, riwane jihadi, shawania. Ingeza li haka ya mdu mungwana, ingeza li haka mdu mamba kweli, hajo kazi fanyi sasambi no wananya ya dunga na denao zikari hili ya nzali muhajine zaidi wanata hawa nzipia ingia zali ya kanata kweli wake amani hajo kaha ili waka hafanya eshe hau kaka wana mbuya fanya tabloronda hau konta nasionali hau asizi ya fanyo mahawabida hau maharara ya chore zila memshozi yonge unisao na ikatu nandaya pire ze konkulizion zezo ya fanyo na mtimizi na mbeuka kwezi wa baba hangu, kwezi wa jaja hangu, wanama mdumu masiwani, wanahanyu sawo rimwesani ungo amana wa hemabeja. Wanahanyu sawo rimwesani ungo amana wa hemabeja. Waturuku, zifamizao, nutuka kwa tuzanja. Waturuku, zihazizao, nutuka kwa tuzanja. Waturuku, umuamana wa hao, wahaina wakati, ni mastere ya hao. Ili waje wahuyi, ili waje wa mumi seni, riwanye ili mzi hatu. Kesu ladhimu, rekandi ya lugu, rekandu kukarasinu kutu ladhimu zije, rinu waze uka wananyao, watendia zimbwa na hizo, warengwa nga upilizo wakati lono umu. Labo mwana nyasisha mwini, ya laharumumdu wekoni, kawa rishukuri yao haku zimbwa nazi wanawekoni. Zahunu siku shamwini ya laharumumdu, waunyeso kaumji waezi, ni wananya wa mijaezi wa wanao, na shukuri yao wajau, no wananya sawaliso, yurechemeza wadoa harumasha isi watamwali, waunyeso ke mwanangasa isha muhini wala mwali, shamu ntipile kabu ya ukaimru ala harumu isi wa wakomoro. Amwanzo, nabibuka ya mwanama farahani umkahande prizo, hatibabu nezimbwana zinu, ilo hanjiria wa harumu itarehi na kawati mjwashinda ya izime. Kwezi wa Komoro. Msibulie wananyanyi wa hema beja. Msiduazi wananyanyi wa hema beja wala wa Faransa. Wananyanyi wa hamwaje ya hena usikunga batakwa enja za kume la wangu na shirini la wangu. Dani wakaza mbili za msozi nzibali ya msali utu msati. Ngari jimli wawu na ngari ankura zeo. Na ano wabakisha watoka na ngari wankura zeo. Haukaya litoifala hatu lalila. Karna huna mdwaji na ujojali wanie badala ya huwa wakomoro. Gari mwankurezi we mwananyasi. Ikawo gari mbao mnyezi mungu ya mtimizi zehali ya anisa. Ya unde na unono. Ya unde na sihanjema. Mwananyasi nkarobwe. Shari hoshele wa mji wa dembe ni marahaba. Hauka eshamrunde shamru. Wa dembe ni onesuka eshamrunde shamru. Na kemwini na kemwema, shawamba ukaya, reka difu, reka kuri, reka nazi, reka nkubu, shasho shamnazi, ziwaroshele ya demeni marahaba. Amboshele wajahu, ushababi wa mkazi. Houjisa wa mwanese mwanangasi, yufundi Yusufu Muhammad Bwana, usiku wajuzi, hauze ntikuza msozenu, ukai wanese ukaya, Yusufa, ilamu ingoni mweze nyora, zihe yao. Sino ukaya fundi wa dini. Tino kaya mungozi wa siyasa, shahazaga na wala wamza wa mkubali, wakubali ukaya ye mwana na mudofai umji wa mkazi hafaiye babao, mudofai yezi na kutamai njia ukaya ye mdofai.
Mwambiyo umdongo wa mwiso wa nama heze forso politik kawo mwone zeno kuza ziwa zeno kuza fanywa sile tunde zero kaya ambanga parti zenda zanziwa na parti za tuanziwa ile kawonesa yeme pri ya azali asumani kamu wanzu silaha ya fanya sulu ya taifa iwono zinji zajira rwenzi iwono wakati asedi Muhammad Jawar waka tabloron Juhono wakati ya Sidi Muhammad Jawar waka konferansi nasional. Basi, kabuli ya hazo, uwanru wawo, ni si participa arwe tablo rondo, si participa arwe konferansi nasional. Basi, kabuli ya heo kabanzi wakaratasi, kabuli ya ukaza nukwezi nzali, sasa nchipi ya nimruha resevewa ni raisi wa ya daula, ahadisinda seindae, hezi ishima za hezi doma namruha kanizo, hezi doma namruha kabuja wala, dimazi tekelezi, shaya, Si internet, tu quand vas sonner cartes et tu vas jouer. Mohan, couteau loin, ouan, nana, non, ouan, ma doamana, y'en a beaucoup doamana. Si casan, on voit ça, le caillon, tu joues en arme internet. Yo, mingo, ni men de bonnet, yo, ni varao, kawazalias, man, we find you in Ziatu, ni ma doamana, y'a hâtu. Kabatin, ni kiwa, ma stay à la de Mouyafgani kiwa. Avengé, d'arjou kazavanu, il est musulien, ma soleilhanu. Na unike mwanama metre larifu, ilie nje zizo mahalanika awe joka kardashunda raja ziza, shanga mwamini mguna mtume ukaya o wakati uja, na sike na wasi wasi, rilawe tuhma, basonsi pienga ruka bazima, insha Allah ta'ala, na lifiti na latilo zentu zeni azali, rekaha manzishi, rekaha wamba, rekaha utitanka, ili wali minyi, ili wali vunze o dinamiki ya bazima ya hatu, Na rombo mnyezi mkukani fitine iloka lina usuimu Nisha Allah ta'ala Manama metre lari Mwafiki kukai joka Salamu alaikum Joka njema ike ma jurnaliste Ifurso Joka njema kare mnikane furso ya Uzisi maswala Mwando lundungo wangu Usuma maswala mimi Harima kumore furso urenge maswala Mwane sawe ukaya azali Mwane sikamani kawo Kamal Abdallah ikao directeur wahe cabinet wahe gouvernement en exil. On est savo kaya azali kati président kamenda mu dialogue. Est-ce que bano Union africaine ikao de Neo Comori wa reconnaissez le gouvernement en exil wa mpare ni sena wa jwa moneni wa museni masuala. Naam. Ngo ngamjwa ukaya hanzi ya za kisharia za ulemengu. L'Union africaine, pendant qu'on reconnaît le gouvernement de l'Hermantine Zina. Est-ce qu'on me sent un hadith en tant qu'opposant Moi, je déclare qu'on a un gouvernement. L'Union africaine, on a un cadeau Zindi, une occasion Zindi, où il y a des gens qui ont été en train de se faire des cadeaux de l'Anne, on a fait des choses qui ont été en train de se faire des choses qui ont été en train de se faire des choses. Donc, l'Union africaine, on a fait des waliono lionala luambi makosa yote pia yahe yajili yo harma inti hatu mungi hizo tinongo ikawo hizo sirili hizo tinongo ikawo zitataya katajo enda Genevu katajo enda Armenia Europeni katajo enda Addis Abeba engerika na ndongo za mzini suale kanga rejei yonadi force ya haruma epajia hatu sena dohuzi sa Kamal Abdallah selarifu Nini kamtu tsawa komori mahakama katumta mitosha umuta chaza bari mtunye daba sa harme emetendu no mwenda komori mwa towe makalima hanyu oselima e delegation dawo zabari mtunye da komori okaya ono ndo sa evanu zabari nini mtunye da gouvernement en exil ikaw kamtu tsawa kabati charge ikawo ngepeze o sur vous sauf en fait kamise tosha zabari mtunye da komori amade mabeja Mwangali ni wawo ni swadara. Chani, kani upandu wa hei esente, akawande namna rakatiwa leo, esente yungo basi wani. Chabu yungo wena chapombili na wawo? Oui, bien sûr. Chani esente yungo soutenu, ae gouvernement de transition yungo soutenu, par le sente. Unelewa. Donc, yawo tishurti mimi nifayi msefara. Il y a occasion, il y a une rencontre officielle, mon Isokaya, si le gouvernement est en exil, il y a aussi un cas où il y a représenté au Sénat diaspora, il y a contre, parce que
Est-ce que c'est pas l'occasion à saisir? Et une africaine, en tant qu'institution, on a un ami au Cabo Zinji, Castilla Rongo, Zanumene, Zawamia, Watson Zijua, Zidira, Harmentiad, Zakadavid, Nokawa Nanias, Walobon Tijua, les représentés, Warungua, Naukazanga Unzima, Naona Si, Oujua, Oujua, Tekeleza, et Mahoniahatunao, Tishurti, Sojua, Sotipia, Ifanyeshe, Fusirene. Voilà, et on a eu un peu de temps pour faire des choses. Non, attention, il n'y a pas un camion, il y a 200 personnes, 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 il y